Your Excellency, tunakushukuru sana kwa kuja hapa. Lakini mwari kikongo sake. Mbatevi hinde kemo. Mwari kikongo sasi nini. Mwakwani rama ngana mayaga yorenya gitari ya ito. Lakini omogava na antari kumusaba. Mwakambikuno ya kerachire tuwamusabe CT scan, tuwamusabe vitevi vinene. Mwakono kusababu kumu, nyunga waka naya ba metoma kinikarega. Ayote kirikomeke uori mebito. Kusimono wa mito laki. Ege ndo kia kabere kumotevi. Your Excellency, kwa sababu umefanya kazi mzuri. Mimi ninaomba sasa ile kazi ambayo imebaki ndio kubwa zaidi. Kazi ya kuweka madawa hapa na kazi ya kuweka madaktari hapa. Unajua hospitali inaweza jengwa vizuri namna hii, ikose madawa, ikose madaktari na ikose kufunguliwa. Sasa ubaya iyo, ama uzuri, hiyo kazi sasa inafanywa na governor. Mimi ninaomba governor wa huku sasa, ile kazi ngumu imefanywa. Hii nyingine ya kuweka madaktari, weka kwa wingi. Ya kuweka madawa, weka kwa wingi. Ndio hata hiyo ambulance ipate kufanya kazi. Unasema ndio wame tobaki. Ya mwisho kabisa hii town yetu ya Keroka, Your Excellency. Kwanza tunashukuru vile umefanya hizi town zingine. Hii town ya Keroka jioni wafanyikazi wakiuza huwa wanakosa lights. Tukiweka street lighting kutoka huko juu mpaka huko chini, hawa watu wanaweza kufanya uchukuzi kwa njia mzuri wakati wanafanya kazi ya jioni. Kwa sababu hii Keroka, Your Excellency, mimi naijua sana. Hapa ndio nilikuwa nawekwa cell kwa ile serikali ya kitambo mara kama tatu. Kwa hivyo mimi naijua sana ile cell, nimelala sana. Usiku inakuwa shida sana kwa watu ambapo wakati wanafanya biashara. Hiyo kazi ifunguliwe njia yote. Tinikokuwa na yule bounder na inutike bitina. Kee, bounder liye mitehipiche lukuwa nunaba gandiba itwe. Aya, ya mwisho kabisa, kwa sababu umesema tutafanya kazi pamoja na tuunganishe Kenya pamoja, katika jamii ya Umbogusi, sisi tumeamua ya kwamba, hata kama tuko vyama tofauti, wakati wa maendeleo tutakuwa tunashikana pamoja. Sisi wote tusukume maendeleo pamoja. Umbogaa kama hate kuna aso yote serikali, kaa kwegwa mabagari ya kwegwa, na yere urusiabe rotoa, Umbogusi. Nuru nere kaa kotoa, na yere tuwa urusiabe re. Kusema rami tomagi. Urioto ruwanere na taa kuruwanere abamu wabubuka. Egere to kuruwanaga tuwa nyorabele na moinari tuwa nyorarenga. Niliya kuruwanere magende roga alia na endo turuwanere. Egere noyo tokonya. Mwanchila nili? Mbalika manchito mwambi uri ungoro kia maoko mbalika mwanchete. Mbuya mwana sana.